akili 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 akili.
Sasa tuongeze maua. Nipe maua 15.
makofi mara mbili. Moja mbili. Chezesha kichwa mara tatu. Moja mbili tatu. Ruka juu mara moja. Moja. Piga makofi mara mbili. Moja mbili. Chezesha kichwa mara tatu. Moja mbili tatu. Moja mbili tatu. Tatu, tatu. Moja mbili tatu. Tatu. Toto, mko tayari kuhesabu? Yeah. Ehe, basi nyosha mkono wako juu. Haya, moja, moja, moja. Moja. Nyosha kidole kimoja. Moja. Moja, moja, moja. Moja. Nyosha kidole kimoja. Moja. Mbili, mbili, mbili. Mbili. Nyosha vidole viwili. Mbili. Mbili, mbili, mbili. Mbili. Nyosha vidole viwili. Mbili. Tatu, tatu, tatu. Tatu. Nyosha vidole vitatu. Tatu. Tatu, tatu, tatu. Tatu. Nyosha vidole vitatu. Tatu. Nne, nne, nne. Nyosha vidole vinne. Nne, nne, nne. Nyosha vidole vinne. Tano, tano, tano. Nyosha vidole vitano. Tano, tano, tano. Nyosha vidole vitano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Watoto wazuri kweli mnajua kuhesabu. Haya, hesabu ni tena. Moja, mbili. Moja, moja, moja. Moja. Nyosha kidole kimoja. Moja. Moja, moja, moja. Moja. Nyosha kidole kimoja. Moja. Mbili, mbili, mbili. Mbili. Nyosha vidole viwili. Mbili. Mbili, mbili, mbili. Mbili. Nyosha vidole viwili. Mbili. Tatu, tatu, tatu. Tatu. Nyosha vidole vitatu. Tatu. Tatu, tatu, tatu. Tatu. Nyosha vidole vitatu. Tatu. Nne, nne, nne. Nyosha vidole vinne. Nne, nne, nne. Nyosha vidole vinne. Tano, tano, tano. Nyosha vidole vitano. Tano, tano, tano. Nyosha vidole vitano. Tano, moja, mbili, tatu, nne, tano. Watoto wazuri kweli mnajua kuhesabu. Haya, hesabu ni tena. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Toto, mko tayari kuhesabu? Ehe, basi nyosha mkono wako juu. Haya, moja, moja, moja. Moja. Nyosha kidole kimoja. Moja. Moja, moja, moja. Moja. Nyosha kidole kimoja. Moja. Mbili, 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 mbili. Nyosha vidole viwili. Mbili. Mbili, mbili, mbili. Mbili. Nyosha vidole viwili. Mbili. Tatu, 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 tatu. Nyosha vidole vitatu. Tatu. Tatu, tatu, tatu. Tatu. Nyosha vidole vitatu. Tatu. Nne, nne, nne. Nyosha vidole vinne. Nne, nne, nne. Nyosha vidole vinne. Tano, tano, tano. Nyosha vidole vitano. Tano, tano, tano. Nyosha vidole vitano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Watoto wazuri kweli mnajua kuhesabu. Haya, hesabu ni tena. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Moja, moja, moja. Nyosha kidole kimoja. Moja. Moja, moja, moja. Moja. Nyosha kidole kimoja. Moja. Mbili, mbili, mbili. Mbili. Nyosha vidole viwili. Mbili. Mbili, mbili, mbili. Mbili. Nyosha vidole viwili. Mbili. Tatu, tatu, tatu. Tatu. Nyosha vidole vitatu. Tatu. Tatu, tatu, tatu. Tatu. Nyosha vidole vitatu. Tatu. Nne, nne, nne. Nne. Nyosha vidole vinne. Nne. Nne, nne, nne. Nne. Nyosha vidole vinne. Nne. Tano, tano, tano. Nyosha vidole vitano. Tano, tano, tano. Nyosha vidole vitano. Tano, moja, mbili, tatu, nne, tano. Watoto wazuri kweli mnajua kuhesabu. Haya, hesabu ni tena. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Moja, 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 moja. Moja. Mbili, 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 mbili.
hesabu mpaka kumi. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Kumi, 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 imba tena nasi. Hesabu mpaka kumi. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Kumi, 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 tumehesabu mpaka kumi. Nina pua moja na macho mawili, mananasi matatu na mapapai manne. Vidole vitano kwenye mkono wangu, simbi sita kwenye mchanga, ndege saba wanapaa, samaki nane wanaogelea, na vipepeo tisa na push baby kumi. Tuwahesabu: moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Bush babies wapo kumi. Hesabu mpaka kumi. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Kumi, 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 imba tena nasi. Hesabu mpaka kumi. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Kumi, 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 tumehesabu mpaka kumi. Hesabu mpaka kumi. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Kumi, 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 tumehesabu mpaka kumi. Yay! Watoto, mko tayari kuhesabu? Ehe, asinyosha mkono wako juu. Moja, moja, moja. Moja. Onyeshe tunda moja. Moja. Moja, moja, moja. Moja. Onyeshe tunda moja. Moja. Mbili, mbili, mbili. Mbili. Onyeshe matunda mawili. Mbili. Mbili, mbili, mbili. Mbili. Onyeshe matunda mawili. Mbili. Tatu, tatu, tatu. Tatu. Onyeshe matunda matatu. Tatu. Tatu, tatu, tatu. Onyeshe matunda matatu. Tatu. Nne, nne, nne. Nne. Onyeshe matunda manne. Nne. Nne, nne, nne. Onyeshe matunda manne. Tano, tano. Onyeshe matunda matano. Tano, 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 tano. Onyeshe matunda matano. Tano, moja, mbili, tatu, nne, tano. Watoto wazuri kweli, mnajua kuhesabu. Haya, hesabu ni tena. Matunda sita. Sita. Sita, sita, sita. Sita. Onyeshe matunda sita. Sita. Saba, saba, saba. Saba. Onyeshe matunda saba. Saba. Saba, saba, saba. Saba. Onyeshe matunda saba. Saba. Nane, nane, nane. Nane. Onyeshe matunda nane. Nane. Nane, nane, nane. Nane. Onyeshe matunda nane. Nane. Tisa, tisa, tisa. Onyeshe matunda tisa. Tisa. Tisa, tisa, tisa. Onyeshe matunda tisa. Tisa. Kumi, kumi, kumi. Onyeshe matunda kumi. Kumi. Kumi, kumi, kumi. Kumi. Onyeshe matunda kumi. Kumi. Sita, saba, nane, tisa, kumi. Watoto wazuri kweli, mnajua kuhesabu. Haya, hesabu ni tena. Tukunje nguwa tuhesabu, tukunje.
njengu watu hesabu. Shika huku na shika huku. Moja, mbili, tatu, nne. Yeah! Tumeweza! Tuku njengu watu hesabu. Tukunjengu watu hesabu. Shika huku na shika huku. Moja, mbili, tatu, nne. Yeah! Tumeweza! Tukunje tena tuhesabu. Tukunje tena tuhesabu. Kunja huku alafu nyosha. Moja, mbili, tatu, nne. Yeah! Tumeweza! Tukunje tena tuhesabu. Tukunje tena tuhesabu. Kunja huku alafu nyosha. Moja, mbili, tatu, nne. Yeah! Tumeweza! Tukunje tena tuhesabu. Tukunje tena tuhesabu. Kunja huku alafu nyosha. Moja, mbili, tatu, nne. Tuna
linaitwa pembe tatu. Lina pane tatu, moja, mbili, tatu. Pembe tatu, pane tatu, moja, mbili, tatu. Pembe tatu, pane tatu, moja, mbili, tatu. Ukijenga pala nyumba, moja, mbili, tatu. Ukijenga pala nyumba, moja, mbili, tatu. Namba na kuambia moja mbili tatu. Wote tunajua umbo la pembe tatu lina pande tatu. Hebu tu hesabu moja mbili tatu. Umbo la pembe tatu nataka kuliona. Sambusa tunakula ina pande tatu. Hebu tu hesabu moja mbili tatu. Moja mbili tatu. Linaitwa pembe tatu. Lina pande tatu, moja, mbili, tatu. Pembe tatu, pande tatu, moja, mbili, tatu. Pembe tatu, pande tatu, moja, mbili, tatu. Ukijenga pala nyumba, moja, mbili, tatu. Ukijenga pala nyumba, moja, mbili, tatu. Nikisema tatu, ni namba na kuambia moja mbili tatu. Wote tunajua umbo la pembe tatu lina pande tatu. Hebu tu hesabu moja mbili tatu. Umbo la pembe tatu nataka kuliona. Sambusa tunakula ina pande tatu. Hebu tu hesabu moja mbili tatu.
Watch more fun videos with Akili, just press the red button and subscribe. Thank you. Bye!